Hey, mambo vipi? Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Tunaendelea na kujifunza HTML language. Na katika video hii ya leo nitakwenda kufahamisha baadhi ya kodi ama attribute ambazo zilikuwa zikitumika kipindi cha nyuma, lakini kwa sasa zimekuwa hazitumiki tena. So unapotengeneza website kwa sasa hutaweza kuzitumia hizi kodi, badala yake utatumia hizo behavior za hizo kodi ambazo utaziona hapa nikienda kukuonyesha kwa kufanya katika CSS. Maana yake CSS ndio ambayo imekuja kuireplace hizo baadhi ya kodi ambazo zimekuwa zitumiki tena, na tunahitaji kuweza kufahamishana hizo attribute, hizo kodi kwa ajili ya wewe kuweza kuzifahamu. Endapo ukikutana na website ambayo ni ya kipindi cha nyuma, unaweza kukutana nazo hizo na ukawa huna uelewa na hizo kodi. So muhimu kuweza kuzifahamu na kuona effect ambayo inaleta. So moja kwa moja tuanze na attribute moja kwenda nyingine. Hapa kuna takriban attribute tatu leo ambazo tutaziangalia, ambazo attribute zote hizo tatu tutazifanya ama tutaziweka katika table, katika hii element ya table. So mimi leo sitofungua faili nyingine, nitatumia hii faili ya video iliyopita kuweza kufahamishana kitu hichi. Tunafahamu tunapotengeneza table tunaanza na element hii ya table, ndio kwanza kabisa ambayo inabeba ile table yetu nzima. So humu ndani ndo zinakuja hizo attribute ambazo tunaweza kuzitumia, lakini kama nilivyotangulia kukwambia kuwa hizi hazitumiki tena. Zamani ndizo ambazo zilikuwa zikitumika. Una uwezo kuzitumia, lakini haishauriwi kuweza kuzitumia. Unatakiwa utumie CSS kuweza kufanya vitu ambavyo inafanya hizi kodi ambazo ninakufahamisha. So ya kwanza ni width. Kwa hiyo kuna hii attribute ya width katika element ya table yetu, ambao hii una uwezo wa kuweka ukubwa wa hiyo table yako i display vipi. Width I mean, not height, width. Sasa kama una size fulani unahitaji hizo cells zako ziweze kudisplay katika hii width, basi una uwezo wa kuweka value, na hiyo value ambayo utaweka hapa ni value ambayo inatokana na kipimo cha pixel. So hakikisha unazingatia hilo. Kwa mfano mimi nitaweka hapa 400 width. Nikisave, nikija katika browser yangu nikirefresh, angalia table yangu itakapobadilika, itakapoongezeka width ya hizi cells zangu. Kama unavyoona width imeongezeka kama hivi, na nadhani umeona utofauti baada ya kutumia hii attribute ya width katika element ya table. So hiyo ni mojawapo tu ya attribute ambazo kwa sasa lakini hazitumiki tena. Kwa hiyo kuna nyingine hapa ambayo inajulikana kama ni cell padding. So hapo katika element ya table kuna hiyo attribute ambayo ni cell padding. Kama unakumbuka nilikwambia kuwa nikizungumzia kitu cell na maanisha hichi chumba hapa cha column yako. Hizo ndo cells ambazo tunasema katika table katika HTML language. So cell padding hizi zinakwenda kuacha space baina ya content yako na hii cell yako. Kama unavyoona hapa sasa hivi zimekuwa kama zimekamatana hivi, hizi nambari ama haya maandishi na hivi vyumba vyetu. Lakini sasa una uwezo wa kuvifanya vikaacha space na maandishi yako yakawa center ya hivyo vyumba vyako kwa kutumia hii cell padding, ambapo hapa nitaweka mfano size mimi 5. Nikisave Control S, nikija nikirefresh browser yangu, na kama unavyoona tayari kuna mabadiliko, zimeacha space hizi cell zetu katika ile content yetu kuelekea kushoto, kulia, juu, chini, zimeweza kuacha nafasi. Na kila utakavyoongeza hii pixel size hapa, basi ndiyo nafasi ambayo itaachwa. Mfano 15, sasa hivi itakuwa imeachana nafasi kubwa kutoka katika maandishi ama content yetu na kwenda katika pembezoni mwa hizi cells. Kwa hiyo nikirefresh, na kama unavyoona space kubwa tumepatikana sasa hivi, content zetu unaziona hizi hapa zipo center katika hivi vyumba vyake. So hivyo ndivyo ambavyo cell padding the way ambavyo inatumika. Then ukiachilia cell padding, pia kuna nyingine hapa attribute ambayo inatumika pia katika element ya table, ama ilikuwa ikitumika katika element ya table, ambayo ni cell spacing. So kuna cell padding na pia kuna cell spacing, ni vitu viwili tofauti. Cell padding imeacha space baina ya content yako na katika hizi kuta za hiyo cell yako ama hivi vyumba vyako katika hizi column. Lakini cell spacing hii inakwenda kuacha sasa baina ya cell na cell. I mean hii mistari meupe ambayo unaiona ndio ambayo inaenda kuacha space humu. Unaona?
So mfano acha nikuoneshe hapo katika cell spacing, acha tuanze na 5. Kwa nikisave control S, nikirefresh, na kama unavyoona space yetu ya hii rangi nyeupe sasa imezidi kidogo kubwa. Sababu sasa hivi imechukua pixel 5. Lakini vile vile mfano acha nikuoneshe vizuri zaidi, nikiweka 15, nikisave control S, nikirefresh browser yangu, na tayari unaona hapa kuna space kubwa baina ya hizi cell zetu, baina ya hizi column zetu ama hivi vyumba vyetu. So nadhani umeweza kuona tofauti baina ya cell spacing na cell padding. Cell spacing ni mwachano baina ya cell zako katika hii table yako, lakini cell padding ni mwachano baina ya content yako na kuta za hizo cell zako ndani. So hizi ni attribute ambazo zilikuwa zikitumika zamani, lakini kwa sasa kama nilivyokuambia hazitumiki tena, na badala yake tunatumia CSS kuweza kustyle na kuweka behavior kama hizi katika table zetu. Na cha kumalizia leo katika hii attribute ya width, kama unavyoona tumeweka width 400, na uwezo mimi wa kuja katika mfano hii cell yangu ama hii column yangu hii hapa, nikaweka pia humu attribute hii ya width pia inachukua, then nikaipa hii mfano 300. Ninapoweka kitu kama hichi width 300 katika hii cell yangu moja ama katika hii column yangu moja, maana yake nini? Maana yake huku tumeweka 400 katika element yetu ya table ambayo imekusanya vitu vyote vya humu ndani, lakini ndani nikaja kuweka width nikaipa 300. So hapa katika 400 itabaki 100 tu. Maana yake mstari huu ambao utakuwepo huku ambao ndio expenditure huku utachukua width 300, na ile 100 iliyobaki katika 400 zitakuwa hizi huku column hizi ambazo zimebaki. So nikisave hapa, nikirefresh, na kama unavyoona hii tumeipata ni kubwa kwa sababu imebeba width 300, lakini hizi zimebeba width 100 ama unaweza kusema 50 na kutimiza width size 400 pixel. Nadhani umeweza kuelewa na kuweza kufahamu hizi kodi ambazo zilikuwa zikitumika, hizi attribute katika websites za zamani. Unaweza kuingia katika some website ukiwa unaangalia zile kodi zao, ukaona wameweza kutumia hivi vitu. Hizo ni website ambazo zilikuwa zimetengenezwa muda kidogo kabla ya kuweza kureplace hizi attribute, na sasa tutakuja kuona the way ambavyo CSS inafanya vitu vyote hivi na haina haja ya kuweza kutumia hizi attribute. So asante sana, nadhani umeweza kujifunza kitu hapa katika video hii ya leo. Tukutane katika video ambayo itafuata. Share video hii kwa wengine na nao wapate kujifunza. Subscribe channel yangu ya YouTube kama bado hujasubscribe, na ugonge alama ya kengele ili kuweza kupata notification ninapo upload tu video mpya katika YouTube channel yangu. Asante sana.